yako ikubwa. Kuna kitu naona hapa, kuna kitu naona hapa. Ruto amesumbua hela ya kutosha bwana. Kuna kitu naona. Fana raka, kuna kitu naona. Ama ni wako kwa chumbi saa hii. Fana raka, hata mimi naanza kazi sasa. Kenya, fanya kila kitu upate pesa. Sio kupenda kuwa wiki nafanya. Nataka pesa. Na kwa kanisa yangu akunye kula na longi. Sheria number 1. Na penye roho imeniambia niguze nitaguza. Penye roho imesema niguze ndio nitaguza. Mimi ndio pastor. Mimi ndio bishop. Na pesa zote zinakuja kwa hai. Na kuna kitu tunaona. Unaona nini? Kuna kitu tunaona. Hai. Kuna mtu anasumbua Ruto. Unamjua? Ni Raila. Umesikia? Raila anafanya kazi amefanyi kazi. So mkuje kwa kanisa yangu, nimefungua kanisa yangu. Oh, nimekaribisha kila mtu. Sadaka. Sitaki masilingi. Kanisa yangu sitaki masilingi. Malizia. Nataka manoti kwa kanisa yangu. 1000 and above. Wa mama wakue wengi. Wa mama wakuje wengi. Wacha nianze. Wamama wakuje wengi. Malizia, malizia. Roy ananiambia. Na hiki imenisumbua ya kutana. Hai, Joshua. Kuna kitu naona bwana. Hey, Ezekiel. Kuna kitu naona bwana. Ruto ameibia Raila ya kutosha. Sasa hata mimi nimeanza maombi. Hey! Kuna kitu kitafanyika. Kuna kitu kitafanyika. Na sasa sema kuna kitu naona. Hey! Mzee kuna kitu nakusumbua. Kuna kitu nakusumbua. Hauna kazi. Hey! Hauna kazi. Na roho inaniambia. Hey! Umevasi lipasi. Lipasi ya black. Amevasi. Roho inaniambia. Hele Ezekiel, toroge. Toroge. Daniel. Hey! Pastor Bruce.